favor, okay. No, pero nada. Dime cuán shady va a ser. O sea, que a veces. Ándale. Ándale, pata tu pumzike, kwani upande sio sio. Mimi kwa yeye ni usiku rafiki yangu. Nilikuwa nimechoka sana. Tuomba tu nikuache baby. Mimi kazi zote niache kwani kwa siku yangu. Nataka niwe. Wewe una wasiwasi gani? Nataka niwe na vituko. Chuma baba. Ni chuma hivi vijana changu ile sasa ni kama mdogo. Bwana, ah wewe naye. Amani. Mambo mengi hamjajua kumbe. Ndio maana nakosa raha. Njoo ni kwa watoto kama sisi mpate raha jamani.